Yo, what's up guys? How are you doing? I go by the name Vincent, where the entertainment critic officer. Subscribe to Joseph TV show. I'll see you. Subscribe. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nilipokea ujumbe zenu walionitafuta le Queen Mother. Nimechukua fursa hii na nimetekeleza wajibu wenu kwa wale walionitafuta. Leo niko hapa na Nash baby pamoja na dadake Haula baby, ambapo huyu kuna video imetumwa kimakosa akiambiwa ni yeye anaitumia pedi, lakini kama mnavyomuona mwili wake ni mdogo, sura ni nyeupe, video ni tofauti. Hapa ndo huyu Nash baby mwenyewe anayechinjishwa, mtoto wa Kiislamu, ambapo kuna watu wa Kiislamu wamekosa maadili wakichendisha watoto wa wenzao kwenye mitandao. Hawajui kuwa kuna leo na kuna kesho, na hawajui kuwa hukumu inatoka kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Kuna watu wengi wanafanya vituko kama hivi na wamejificha katikati ya dini na kujifanya mustadhati na kujifanya maustadhi, lakini ni siri yao na Mwenyezi Mungu. Kuna wanawake pia wanafanya maovu, na hususan wengi wao wako huko manje nje, wanawake wao wanafanya vibaya, lakini leo hii wamesherehekea video ya huyu. Namuita ni mtoto wangu, siogopi kuitwa mama. Nikiwa na dadangu hapa Tivo Set, tumeungama kama wanawake wa Kiislamu na kama mama wa jamii kuja hapa. Ningependa mumsikize na Ashbaby akiongea, kisha nitamalizia na Tivo Set atakuongea. Bismillah, come on. Assalamu alaykum. Nimemsikia Nash baby, mwenye hukumu zaidi ni Allah na mwenye kusamehe zaidi ni Mwenyezi Mungu. Sisi binadamu kazi yetu ni kukejeli na kuongea vibaya na kukashifu, mkasahau ya kuwa kuna Mwenyezi Mungu anayesimama. Haya, mwanangu mwingine ndio huyo hapa, Haula baby, mnastahiki na mapenzi wakati sio yeye. Welcome to the media, my daughter. Assalamu alaikum. Mimi naitwa Haula. Mimi ndo Haula mama. Watu wanikashifu kama mimi ndio yule mwenye pesa. Kuna wanaoniposti na picha yangu kama ni mimi, kuna wanaokuja kwenye akaunti yangu wanasema ni mimi, ila si mimi. Tuko tofauti kabisa, huyo ni mtu mwingine, ni mwingine. Na haya yote yamekuja kwa ajili ya kutumia na kifua, ila nasema nitaendelea kumfungia kifua na kutoke chochote kutokana kumfungia kifua. Tivo Set. Haya, assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Tanya ama Tivo Set. Tuko hapa na dadangu Nash, dadangu mkubwa Amal, dadangu mdogo Haula. Haula, sasa tunasemaje? Mambo yamefanyika, yamefanyika, maji kimwagika ifanye nini? Hayazoleki, hayazoleki. So there's no need for you guys to traumatize this girl. Yes, yeah. And the videos whatever that are going viral, kwa hisani zenu, kwa nia yenu, kama nyinyi Waislamu mna imani, tafadhalini, please let that thing stop. Yeah. And kwa sasa, if anything is gonna happen, ama tutasikia anything, we'll count you up, your info. Yes. But for now, please let our girl do her exams. Yes. In peace, tafadhalini, tunawaomba. Yeah. Kama mna imani na mna subra na mna mwogopa Mwenyezi Mungu, tafadhalini, please just let this girl be. Kwa hisani zenu, tafadhali. Kwa saizi we are happy, she's fine, she's good, tumekuja kumuona. Yeah. Kwa hiyo maasidi, maadui, maasidi mnaomwelekeza chini, dadangu ataamka na mtihani atafanya. Be strong mama. An exam you'll do it. Hakuna lilo la mwanzo kakosa mwisho wake. Sisi tuko hapa kama mama zako, kama wakubwa zako. Na Mwenyezi Mungu atatusamehe na tutasamehe sote, kwa sababu hakuna aliyemkamilifu katika hii dunia. Mkamilifu ni Mungu. Ni Allah peke yake jamani. Tumwache Nash baby afanye mtihani wake.
sijui nini, kuanzia sasa tukiona mtu anaendeleza haya maneno tutamchukulia hatua. Maana si hatua tu, hatua ya kisha kisawasawa, na nadhani mwanijua. Nitachukua hatua ya kisawasawa na kutupenda. Let Nasra be. Na kwa familia yake naombeni msamaha kwa ajili ya binti yenu. Amekosa na ni mtoto. Tunaomba mumsamehe. Ya, mumsamehe na nitazungumza na nyinyi zaidi inshallah bidhinillah. Shukran kwa kutazama video hii.